Jina langu ni Tusuni Mustafa. Nilikuwa nimetoka nyumbani nimeenda kwa kapteni yangu kufuata pesa. Sasa nilipochukua pesa nilipotoka nje hapo. Sasa kuna mama mwingine akaniambia mimi Suni askari wa askari hao. Sasa mimi nikafanya ile kutoroka kwenda nyumbani ile kuzunguka hivi. Nikaelea mkono kwenye block hivi. Kutoka Meru Rungi amenipiga mkono hapa. Kabla mimi nitoroka na wako nifuate kwambie. Nifuate na mbio. Katoroka karibu nianguke hapo sehemu nyingine kashuka na miti hapo. Nikija nyumbani hapo mwanzo nikapiga furuta kana askari nyona anajua kwamba nimjua. Askari mmoja anaitwa Skoyo ndo alinipiga rungu au wengine sikofahamu majina. Lakini mmoja namjua anaitwa Skoyo. Kabidi mimi asubuhi hapo nipige moto siku asubuhi katika siwa hapo. Nikaanza kupiga vitata hapa mkono. Alafu kwa sina siwezi kwenda kushtaki sina kitu. Ni maskini ama vipi? Sio sina ujanja yote kabidi nitulize nyumbani hapo ndo paka leo kuja hivi.